uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa, nikufundishe tu cha kufanya ili usiendelee kupishwa na habari zetu za michezo na burudani, pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani, pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia tuandike sema comment, unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Karibu tena katika dawati letu la michezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Yes bwana, tunafahamu dirisha la usajili liliweza kufunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa 7 na litafungwa tarehe 31 ya mwezi wa 7. Sasa tumeweza kuona mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga African wameweza kufanya usajili wa wachezaji wawili, akiwemo mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia klabu hii ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga African. Hapa namzungumzia ni Bernard Morrison, na lakini pia na mchezaji pale kutokea pale nchini Zambia ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Kaizer Chiefs, si mwingine ni Lazaro Kambole. Sasa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga African siku ya leo wameweza kuthibitisha kwamba tayari wameshamalizana na mchezaji kutokea pale nchini Burkina Faso, si mwingine ni mchezaji Stefan Aziz Ki ambaye alikuwa akitumikia klabu ya ASEC Mimosas. Sasa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga African wameweza kuthibitisha kwamba tayari wameshamalizana naye kwa 100%. Mimi naweza kusema ni jambo la heri sana kwa mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga African, kwa kuwa Stefan Aziz Ki ni moja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana. Sasa nikumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Yes bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji wa channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ? Bwana, nikumbushe tu kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele.